Oh shit! Oh shit! Asubuhi. Umekuwa bubu tena. Za asubuhi na kusalimia. Kwani si freshi? Kwani ni fulani? Una meno. Umekuwa kibogoyo. Kwa nini unakuwa mdokozi mtoto wa kiume? Hapa nisijifiche. Wewe umeshaniona nimedokoa nyama, sasa unaanza kunitega. Umeshaniona hapa mimi nimekula nyama. Tusifike hata mbali. Sasa umekula nyama, sasa mbona? Hata mimi nimeingia kila nikiziangalia nyama kama zinaniita, kama zinanebebu njoo kwangu. Tabia yako nimeichoka. Kila siku unadokoa tu. Mtoto wa kiume wewe jamani. Unadokoa tena nyama. Bado ungedokoa vitu vingine labda makande, sijui ni nyama, unadokoa nyama. Sasa si ilikuwa ni mara moja tu. Kwani mimi kila siku nadokoa? Hapana. Alafu wewe kwanza leo nimeota. Jana usiku nimelala nimeota kwamba wewe umedokoa nyama. Na sio tabia yako ya mara ya kwanza. Kila siku unadokoaga wewe. Nimelala kabisa jana usiku. Nimeota wewe umedokoa nyama. Nikasema yendo tangu ya ukweli ya uongo. Nikasema leo nije nijishuhudie mwenyewe macho kwa macho na kwa pua kwa pua. Nijue kama ndoto yangu ni ya ukweli. Kumbe ni kweli. Umedokoa. Basi. Nikajua kumbe ndoto zangu ni za ukweli ukweli. Maana kuna ndoto nyingine tena nimeota. Kuna ndoto nimeota umebakwa. Mbona hata kwenye hizo ndoto hata mimi mwenyewe pia sasa hivi naota? Nimeota jana ujalala nyumbani usiku umetoroka usiku hapa. Uongo. Ha? Ulilala wewe? Basi sasa hivi tunajikuta wewe mimi na wewe dada yangu na mimi mdogo wako tumekuwa kama wanajimu wa nyota. Wewe ukiota na mimi naota. Wewe umelala? Unatoka wapi sasa hivi? Samani nimelala nje. Sambona. Wewe mambo ya kulala nje wewe yanakuhusu nini? Sasa kwani uongo ulilala hapo wewe? Hata si mimi mwanamke? Si mimi ni mwanamke naweza nikatoroka tu nikaenda mara moja sio mbaya? Na wewe unavyoniambia nadokoa nyama unaniambia wewe kama nani? Nyama tunakula wote. Kwa nini unadokoa? Sasa kwani zimehesabiwa? Kwani kudokoa nyama moja kunapunguza nini? Na leo nakuitia mwizi hapa tunakupiga mpaka unakufa. Naita majirani umeiba. Yaani naitwa mwizi kwetu. Subiri sasa nisimalize zile nyama ndio nitie mwizi. Kama kupigwa nipigwe vizuri. Usiniweke kwenye dhambi ndogondogo ambazo sizitaki. Hata kwenye Biblia imeandikwa kwenye Mathayo mstari wa Simotheo imeandikwa kwamba usimwache mwizi wa kiume aishi. Inabidi apigwe mawe mpaka afe. Hata mbona Methali mstari wa 6 mpaka Zaburi inasema heri waokokao maana watakula nyama za bure nyingi. Shogangu kipao unajua? Habari yake ninayo. Unaijua vizuri. Habari yake ninayo. Nishai kukuta shughuli yake. Nishapiga show yake, show zake nza kibabe. Mm-hmm. Jamani wanaume naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa Tipawa. Mpo? Eh? Inakufanya anamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaita heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna. Nguvu unakuwa nayo mwanaume ila pale inakuongeza maradufu. Wewe unapoishia hapo hapo tu tipa hapo da inakufikisha mara usika ili mwenzako naye alizike. Na kuna namba mbili tu zinazopatikana. Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu. Jamani 0756. Upo. Tena nisikize 0756. 52 64. Na nyingine 0718 391173. Wewe ukishachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia tipa poda. Piga kelele kwa tipa yake. Wewe. Usisahau subscribe. Kulaiki. Comment. Comment kia wewe. Usisahau subscribe.